The Price of Freedom Denied, Brian Grimm and Roger Fink state that religious freedom is an intrinsic value, a core aspect of human dignity, a fundamental feature of justice, and a facilitator of countless other goods. As the umbrella body of faith communities in Kenya, IRCK regularly employs interfaith dialogue to promote freedom of religion or belief through the concept of welcoming the other. Welcoming the other is anchored on the principles of uncompromising mutual respect between parties and shared practical acceptance on shared values. Je, nguvu zetu, kwa sababu tuna nguvu na maandiko yamesema sisi tuna nguvu. Je, hizo nguvu twazitumia namna gani? When members of opposite faiths open the doors of their homes and congregations to each other, factors which hinder interfaith harmony, such as suspicion, fear, and stereotyping, among others, are likely to be neutralized. Sote ni binadamu, tunao ndugu wa kibinadamu. Sote ni watu. Tumekutana sana Waislamu na Wakristo ndani ya madarasa yetu. Tumefanya mikutano mingi. Tumefuturu pamoja ingawaje wengine hawafungi hawa. Lakini tuwakaribisha wanakaa ule mkoa wa Kiislamu tunakula na wao biriani katika Ramadhani. Alafu umegusia upendo. Kwani mpaka jambo lote lazima ni upendo. Hata sisi Waislamu tumeambiwa tuweke upendo. Na upendo wetu tumeambiwa yule ambaye kwamba asiye Muislamu tumpende zaidi kuliko yule Muislamu. Kwale and Mombasa counties are some of the places where the concept of welcoming the other is taking root. In liaison with the local faith communities, IRCK recently mobilized 30 youth, 15 from Mombasa and 15 from Kwale, to participate in this activity. Na unapata hawa Waislamu wanakipenda sana sisi wa Kristo, more than even the fellow Muslims. So even get worried and say, oh, so if this is the love that is there, then you should love one another. There is no that much different. Sasa mimi ni Mkristo, nitamchukia huyu. Baada ya upendo inakuja amani, lakini hata tukiwa na upendo na amani na kuvumiliana hakuna, tutaishi kweli? Hatuwezi. Kushirikiana kwa Uislamu na Kristo, kutembeleana, mimi naona ni njia nzuri, inaleta upendo, inaleta yani kutoa ile nguvu ya roho, yani inaleta upendo mwenyewe. Faida ya pili ni kuwa tuwe na undugu kati yetu sisi na tusijali dini zetu. Hata kama dini zetu zimetofautiana, hiyo haiwi tatizo kabisa katika misingi yetu ya kijamii. Churches and mosques were identified, and the pastors and imams in charge of these places of worship were briefed in advance to prepare faith-based messages on acceptance of others that they talked about at the beginning of the meeting, after which they opened the floor for discussion around the same theme. Ya kwamba tumekuja pamoja na tumeanza na sisi viongozi wa kidini ili nanyi vijana muone ya kwamba ni jambo la kukumbatiwa. Mimi marafiki zangu wengi wa Islam, hata huyu vijana ambaye ana dawama rafiki yangu sana, nimefanya sana mambo mengi. So interaction ni kitu cha maana, na kama vile ustadhi amesema kwamba kila mtu ana dini yake. Sisi kama vijana kwa hakika tunatamani na tunapenda kujikuta kila wakati tukiwekwa pamoja. Na kwa kuwa damu zetu wakati mwingine ziko moto na tutaki kusikizana, tunajikuta tunakwenda njia mbalimbali. Lakini likitokea shirika kama hili likituweka pamoja, huwa tunasikia raha kwa sababu tunatamani kujiona tuko pamoja. Umetoka pabaya kwa sababu ilikuwa ni kigumu sana, hata saa zingine salamu, wacha kukaa pamoja salamu. Kani kusalimiana ilikuwa si rahisi. Lakini nashukuru sana kwa sababu leo hii tunaweza kaa pamoja na tukaongea pamoja na tukatoa tofauti zetu. Na tukaona mambo yanaelekea pazuri.
This is carried out in the hope of finding common ground in a society that has diverse social, cultural, and religious constructs.